wengi tunafahamu sana mtandao wa YouTube, na tunafahamu kwamba YouTube ni mtandao ama platform bomba sana ambayo tunajifunza mambo mengi, lakini pia YouTube ni mtandao mmoja unaoongoza au unaokuwa unawalipa watu wengi sana duniani. Tunazungumzia watu famous sana kama wasanii na watu wengine kutokana na kazi mbalimbali ambazo wanazifanya kwenye mtandao huo wa YouTube. YouTube ni mtandao ambao una collect videos, unakusanya video yako na unaingiza matangazo kwenye video zako watu wanapokuwa wanaangalia, na wewe mhusika uliyetuma video ukiwa na akaunti iliyothibitishwa unalipwa malipo hayo ambayo YouTube wanalipwa na kampuni yenye tangazo, unagawana nusu kwa nusu na mtandao wa YouTube. Endelea kukaa nasi JIRIWASONLINE TV, tunakwenda kukuletea hii top 5 ya watu wenye subscriber wengi hapa nchini Tanzania. Hizi ni channel mbalimbali za YouTube ambazo zipo hapa kwetu nchini, lakini zina subscriber ama wafuasi wengi zaidi hapa nchini Tanzania. Tukianza na namba 1 kabisa, ameshika Timam Comedy. Timam Comedy hii ni kampuni ya kushoot ama ya kampuni ya movie, lakini kampuni hii imejihusisha sana na mambo ya comedians. Watu wanajisajili kuweza kuangalia vichekesho mbalimbali kama zile za kina Mkari Wenu, Mama Shula na wengine. Timam Comedy imefunguliwa Mei 29, 2018 hadi kufikia sasa 2019 mwezi wa 8 ni tarehe 17 mwezi wa 8, ina total subscriber 1,479,972. Hiyo ni Timam Comedy. Namba 2 imeshikiliwa kwake Diamond Platnumz ambaye channel yake amefungua Juni 12, 2011 hadi kufikia sasa tarehe 17 mwezi wa 8, 2019. Diamond Platnumz ana total subscriber 2,237,655, 2,237,655. Huyo ni Diamond Platnumz ambaye ana subscriber ya idadi hiyo. Lakini pia namba 3 imeshikwa na kwake na Millard Ayo. Millard Ayo tunafahamu sana ni presenter wa vipindi mbalimbali kwenye television pale Clouds FM pia na mitandao mingine ya kijamii. Lakini Millard Ayo channel yake imeanzisha Septemba 12 mwaka 2012. Kufikia sasa hivi Millard Ayo ana jumla ya subscriber 2,82,839. Lakini namba 4 imeshikwa na Global Online TV ambao wamefungua channel yao June 15, 2011 hadi kufikia sasa ana total subscriber 1,745,421. Namba 5 imefungwa na Harmonize ambaye amefungua Oktoba 19, 2015. Mpaka sasa ana subscriber 1,90,977 ndio subscriber ayuko nayo bana Harmonize. This is JIRIWASONLINE TV. Asante sana. Kipindi kifuatacho tunakwenda kujifunza namna gani ya kuweza kupata pesa kupitia mitandao mbalimbali. Zipo software mbalimbali ambazo hautumii malipo kujisajili, lakini unatengeneza pesa ndefu tu, na ukiwa na malengo na kujituma unaweza kupata pesa nyingi ambazo zinapatikana katika mitandao mbalimbali. Naitwa JIRIWASONLINE. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe. Subiri kidogo, bonyeza alama ya kengele itakayotokea, utapata taarifa zote za mambo yanayojiri hapa JIRIWASONLINE TV. Asante sana.